timu ni mchekea. Simba ipo ni kubwa kuliko ile timu. Hata kwa matokeo, sisi tuna matokeo mazuri kuliko ile timu. Kwa hiyo tuna uhakika kama tukianza nao kwao, tunaweza tukafunga goli mbili, lakini akija taifa tutafunga goli nne. Na uhakika ninachosema. Ya draw kwetu ni pesi sana hiyo. Lakini kwa sababu uwezo wetu sisi kwa katika klabu bingwa ni ndio timu ambayo inaongoza kwa kufungwa magoli machache tofauti na wao. Kwa hiyo sisi tuna nafasi kubwa sana au tuliopangiwa watakufa tu. Kifupi kwamba tunatakiwa tujiandae sehemu zote Simba. Ila tu tuna kawaida moja kwamba tukishaona timu labda tumefunga goli moja huwa tuna kawaida ya kurelax. Yaani tunakuwa tu na ile mtaiti ya kutafuta tena goli la pili ili kwa kujihakikishia ushindi. Mimi ninachoshauri kwamba jamaa zetu yani tukishapata goli moja tupate goli la pili ili tuweze kupata mafanikio kwenye robo finali. Kama Kratos Chama atakuwa chachu sana kwenye hii robo finali. Yaani ni mtu ambaye kwanza ana uwezo wa kupiga pasi za mwisho. Hata kama wewe sio mchezaji unafunga tu. Kufika finali tunachukua kombe. Mbona kivipi? Kwa sababu Simba hakuna timu inayotuzuia kwa sasa hivi kwa hii Afrika. Sidhani kama tushafikia tu hata ya nusu finali tokea tumeanza. Kwa hiyo mafanikio yatakuwa makubwa sana. Atakuwa tuzungumzie na Mazembe, si El Merrikh, si nani, tutakuwa tunazungumzia Simba sasa. Ni klabu bingwa.